maswali matano kabla hujafanikiwa. Haya ni maswali ambayo huwezi kuyakwepa kwenye maisha yako. Kama unataka kufanikiwa kwenye jambo lote lile, kuna maswali matano ambayo ni muhimu sana kuyapatia majibu yake. Ni maswali magumu, lakini ni muhimu kuwa na majibu yake. Na watu wengi sana wanayakwepa maswali haya. Lakini wewe usio mmoja watu ambao atakwepa, kwa sababu unapopata majawabu ya maswali haya inakurahisishia sana kufanikiwa katika kitu unachokitaka. Swali la kwanza ni mimi ni nani? Mimi ni nani? Watu wengi kuuliza wewe ni nani, atataja jina lake au atataja taaluma yake. No, sijakuuliza unafanya nini. Nimekuuliza wewe ni nani. Wewe ni nani ni swali linalolenga kwenye purpose. Ni swali linalolenga kwenye makusudi. Maana yake ulizaliwa kufanya nini? Uliletwa duniani kwa kusudi gani? Ukishindwa kujua sababu iliyokuleta duniani, inaweza ikawa ngumu sana kufanikiwa. Ukweli ni kwamba unarahisisha na kuharakisha mafanikio yako mara tu unapogundua kusudi ambao limekuleta duniani. Ninakushauri, kama hujawahi kujua kusudi lako, ni vizuri utafute video zangu ambazo nimezungumza namna ya kugundua kusudi, ili utakapojua ujue kama unafanya kitu sahihi na huko sehemu sahihi na unatakiwa kufanya mabadiliko gani haraka. Swali la pili ni kwamba nilizaliwa nifanye nini? Nilizaliwa nifanye nini? Baada ya kujijua, kwa maana ya purpose yako itakupeleka kwenye kitu unachotakiwa kukifanya sasa. Kumbuka, sio kila kitu kizuri unatakiwa ukifanye, na sio kila unachokiweza unatakiwa ukifanye. Hapana, unatakiwa ufanye kitu sahihi. Vitu vingi unaweza kuvifanya, lakini sio vyote unapaswa kuvifanya. Vitu vingi ni vizuri kuvifanya, lakini sio vitu vyote unapaswa kuvifanya. Ndio maana ni muhimu kujua nilizaliwa nifanye nini. Nilizaliwa niguse maisha ya watu gani? Nilizaliwa niache alama gani? Nilizaliwa nilete mabadiliko gani? Maswali haya kadri ninavyoendelea kukuuliza, ni muhimu kuwa unayapatia majibu yake. Kama hauna, maana yake lazima utumie muda kuyatafutia majibu yake. Swali la tatu ni kwamba nina uwezo gani wa kipekee? Kila mtu aliyezaliwa duniani ana kitu kinaitwa co-genius, uwezo wa kipekee ambao Mungu alikuleta nao duniani, ambao uwezo huo unapokwenda shule, kazi ya shule ni kushape huo uwezo ili ufanye kazi vizuri. Lakini shule haikupi co-genius, ila co-genius inaweza kuwa sharpened na mfumo wa shule au wa usomaji wa aina yote ile. Sasa kila anayezaliwa anayo co-genius yake. Je, wewe uwezo wako wa kipekee ni upi? Kumbuka, kwenye uwezo wako wa kipekee ndipo kuna upekee wako, na kwenye upekee wako ndiko kuna thamani yako, na kwenye thamani yako ndiko kuna pesa zinazovutiwa kuja upande wako. Wewe co-genius yako ni ipi? Kama haujui bado, tafuta kitabu changu kupitia namba zinazotolewa hapo chini. Kinaitwa Co-Genius, kugundua uwezo wako wa kipekee. Ukipata kitabu hicho, ukikisoma, kitakusaidia kama kilivyosaidia watu wengi sana kugundua uwezo wako wa kipekee na kufanya kitu sahihi kinachoendana na uwezo wako. Kumbuka, haufanikiwi kwa sababu unafanya kitu kizuri. Unafanikiwa kwa sababu unachokifanya kinaungamanishwa au kinahusianishwa na co-genius yako. Jambo la nne la kujiuliza ni kwamba ninaelekea wapi? What is your direction? Au nataka kuwa nani hapo baadaye? Ukifumba macho leo, ukajaribu kuangalia miaka 5, 10, 15, 20 ijayo, unajiona ukiwa wapi? Unajiona ukiwa unafanya nini? Unajiona ukiwa na hadhi ya namna gani? Unajiona ukiwa umefika kwenye viwango gani? Unajiona ukiwa na sifa za namna gani? Unajiona ukiwa umeestablish, umeimarisha au kujenga kitu gani katika maisha yako? Usipojua unapoelekea na unataka kuwa nani, ni ngumu sana kufanikiwa. Kwa sababu haufiki mahali kwa sababu tu papo. Unafika mahali kwa sababu umepanga kufika huko na umeweka mikakati na umeitekeleza. Wewe unaelekea wapi? Usipojua unapoelekea, utaamka asubuhi, utakwenda kazini, utapata mshahara mwisho wa mwezi. Utaamka asubuhi, utafanya biashara, utaingiza pesa. Lakini hautakuwa na direction. Without direction, there is no true accomplishment in life. Bila kuwa na mwelekeo thabiti, hakuna mafanikio ya kweli kwenye maisha. Jiulize leo, ni kweli unafanya kazi? Ni kweli unafanya biashara? Ila swali la msingi, unaelekea wapi? Unataka kwenda wapi? Unataka kufika wapi? Unataka kuwa nani? Ni muhimu sana kujua kule mbele unakokwenda ukiwa hapa leo. Hiyo itakusaidia kujua watu sahihi wa kuambatana nao. Itakusaidia ina ujuzi unaohitaji kupata. Itakusaidia sacrifices unazohitaji kuzifanya katika maisha yako.
Jambo la tano la mwisho ambao unatakiwa kujiuliza kama swali kabla hujafanikiwa ni nikiondoka duniani nataka nikumbukwe kwa lipi? Umeshawahi kufikiria? Siku haupo tena duniani. Siku ambayo watu wanasoma kuhusiana na wewe. Tuko msibani, tunazungumza kuhusu wewe. Tukutakutaja kwa jambo gani? Tutakuelezea kwa mambo gani? Umeshawahi kufikiria? Ukiondoka duniani, unataka ukumbukwe kwa lipi? Unataka utajwe kwa jambo gani? Au pengine sio moja, pengine ni zaidi ya moja, lakini yapi unataka utajwe kuhusiana na maisha yako? Kumbuka autengenezi wosia wako pale unapokuwa umekufa. Unatengeneza wosia wako kupitia maisha yako ya kila siku unayoishi sasa hivi. Wewe lazima uamue unataka usemwe kwa jambo gani utakapokuwa umeondoka duniani. Na haya ni mambo unayamua mwenyewe kwanza kabla wakati wako haujafika. Sijua katika maswali haya matano una majibu yake. Hebu niandikie majibu ya maswali haya chini hapo kwenye comment. Lolote katika maswali ambayo una jibu lake, hebu niandikie hapo chini. Nami nitafurahi na nitakusaidia zaidi ili uendelee kuboresha maswali haya na upate majibu yako ili uweze kufanikiwa. See you at the top.